Jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nakupa simulizi inayosema Upendo wangu umenipa kilema. Ni mwaka mmoja tu umepita tangu mimi Aisha nifunge ndoa na mume wangu Ali. Mwanzo maisha yalikuwa mazuri kiasi kwamba nilitamani hata siku tusizeeke wala kufa. Lakini ghafla mwenzangu alianza kubadilika. Nilimchunguza nikajua kuwa tayari ananisaliti na ana mwanamke mwingine nje. Nilichukulia tu kama kawaida ya wanaume kutokuridhika. Lakini nilichojivunia ni kuwa mimi ndiye mke halali na mwenye pete kidoleni. Hao wengine wapita njia na wala hata siku moja hawataweza kusogea kwenye mji wangu. Zaidi ya kuishia kuchezewa tu na kuachwa. Niliwachukulia kama spare tire ambayo inangoja mwenzake apasuke, ndipo tairi mwenzake pia fanye kazi. Lakini pamoja na hayo yote, japo niliwaza sana na kuwa na hofu endapo sasa mume wangu ataniletea magonjo ya zinaa, itakuwaje? Hilo ndio ambalo lilikuwa ni swali kubwa lilonitesa ndani ya moyo wangu. Ila nilishia kujipa moyo na kutupilia mbali mawazo kama yale. Na zaidi ya hapo, sikutaka hata kumuuliza mume wangu chochote, hasa kuhusu yule mwanamke aliye na nje. Nilishia tu kusema mimi ni mke halali na na mamlaka na Ali wangu. Sikujua kama ukimya ule na upendo ule kwa mume wangu bado utakuwa mateso makubwa sana. Siku moja nikiwa nimekaa sitting room naangalia TV, niliona SMS imeingia kwenye simu yangu. Na namba ilikuwa ile ilikuwa ningeni. Nilifungua SMS ile na kukuta ujumbe unaosema, achana na mume wako, vinginevyo tutakuachanisha naye. Nilijiuliza sana hii namba ni ya wapi na inatoka wapi, sikupata jibu. Lakini moja kwa moja wazo likaja. Huyu kwa vyote vile ni mchepuko. Lakini kumbuka unasema kwamba mchepuko sio dili. Mume wangu yule ambaye nilikuta SMS zake kwenye simu ya mume wangu, sikutaka hata kujibizana naye kwa sababu niliona ni ujinga na wala sikutaka hata kumuuliza chochote mume wangu. Japo SMS ilikuwa ni ya vitisho, niliona tu kwa huyu mdada hana jipya, kakosa la kufanya zaidi ya umalaya wake na nataka tu kunigombanisha na mume wangu kipenzi. Sikutaka hata siku moja mimi na mume wangu tuje tugombane au nimweke kinyongo chochote. Nilichokuwa napenda ni kumuona mume wangu ana furaha siku zote. Hilo tu linifanya nijisikie raha na kujiona kuwa nina mume nimpendaye. Hivyo sikutaka kujua au kusikia ni wanawake wangapi wanomtaka mume wangu na anawahonga kiasi gani. Haya yote sikuyataka. Hivyo niliamua kuifuta ile SMS wala nisibaki nayo kwenye simu. Kufanya hivyo, kumbe nilikuwa nazidi kujichimbia mwenyewe kaburi. Ndugu yangu, siku moja wakati natoka saluni kutengeneza nywele zangu mida ya saa moja inaelekea saa mbili usiku, nilikuwa kwenye kiuchochoro napita ile nikatokeze barabara kubwa kisha kupanda pikipiki nielekee nyumbani. Nikiwa kwenye kale kauchochoro, ghafla wadada watatu walijitokeza na kunizuia njiani. Kabla sijafanya chochote, mmoja wao aliniziba mdomo kisha akanivuta kwa pembeni. Nikiendelea kutaharuki, mwingine alinishika kwa nguvu zaidi nisiweze kufanya chochote. Kisha yule kiongozi wao akaniambia, si nilikutumia SMS wacha na mmeo, ukaniona mimi ni fala. Anayefaa kuolewa na mmeo sio wewe, ni mimi hapa. Sasa leo tutakufundisha adabu. Leo ndio utakapojua ya kwamba kinachojamba ni tumbo lakini makalio ni spika. Nikiwa siwezi kuongea chochote kutokana na kuziba mdomo, yule dada alitoa kitu kama chupa yenye maji maji. Nilitamani kupiga kelele lakini ilishindikana. Nilitamani niombe msamaha lakini ilishindikana zaidi. Nilibaki kutoa macho kuangalia ninataka afanye. Nikiwa nimetoa macho yangu, nilishangaa kuona anaitikisa ile chupa kama mtu anayechanganya dawa kabla ya kunywa.
Mara ghafla, bila huruma mwanamke yule, alinipulizia dawa ile machoni mwangu. Ambapo muda huo, nilikuwa nimeyatoa zaidi kwa ajili ya kushuhudia tukio. Niliyafumba kwa maumivu makali sana ya ile dawa alionipulizia. Na ghafla macho yangu yakaanza kuuma. Nilijaribu kufumbua, angalau nione kitu ama hakika huo ndio ulikuwa mwisho wa kuona dunia. Nilisikia sauti ya yule mwanamke ikisema, na bado leteni nyundo. Moja kwa moja nikajua sasa wananimaliza uhai wangu. Nyundo kali ilitua katika mguu wangu wa kulia na kusababisha maumivu makali sana katika mwili wangu. Nilipiga kelele ya kungurumia ndani kwa ndani, kama vile sungura anavyolia asivyoweza kutoa machozi anapohisi maumivu kwenye mwili wake. Muda si muda, ndani ya tumbo pasipo hata kutoa sauti, nikajihisi maumivu makali niliyopata. Kabla hata maumivu yangu hayo hajapoa, mara nyundo ilinyanyuliwa na kunivunja mguu wa pili. Hapo maumivu yalizidi zaidi na kujikuta naanza kulia, ijapokuwa tayari ni kipofu. Hii ndio dawa yake, walisema wale wanawake huku wakicheka kisha kuniacha na kunikimbia. Nilianza kulia, lakini wakati huo pia damu zilikuwa zikinitoka nyingi miguuni. Nilipiga kelele, hatimaye nikazimia. Nilikuja kupata fahamu na kujikuta nipo mazingira ya tofauti. Nilijaribu kufumbua macho, ikashindikana, lakini sikuona kitu chochote. Nilisikia kelele za hapa na pale, na hatimaye nilisikia sauti ya mama ikisema, jamani, mwanangu amezinduka. Mara pia nilisikia sauti ya mume wangu ikinitakia pole, huku kwa mbali mama alianza kulia. Niliuliza niko wapi, mama alichukua jukumu la kunielezea. Uliokotwa na wasamaria wema, na hatimaye wakakufikisha hapa, kisha wakatumia simu yako kunipigia mimi mama yako, lakini pia wamempigia mmeo. Na mmeo tupo na postali ni leo, na ni siku ya pili tangu uletwe hapa. Ulikuwa umezimia mwanangu, nilijua nimeshakupoteza. Mama alianza kulia kwa kwikwi, kitendo kilichosababisha na mimi nianze kutokwa na machozi. Ona mwanangu, dunia vile ilivyo mbaya. Umevunja miguu na pia umekuharibu macho. Sijui umewakosea nini mwanangu. Maneno haya ya mama yanifanya nizidi kulia zaidi, hasa baada ya kusikia nimekuwa kilema, hasa ulemavu wa milele. Yote haya yamesababishwa na hawala wa mume wangu, nijisemea moyoni. Sikutaka kusema chochote zaidi ya kukaa kimya na wao kuamini kuwa ni vibaka ndio walionitendea haya. Nilikaa hospitalini takribani wiki mbili nikihudumiwa, na hatimaye niliruhusiwa. Nilipotoka hospitalini moja kwa moja nilifikia kwa mume wangu, lakini cha ajabu, nilikaa siku ya kwanza, na ilipofika siku ya pili mume wangu aliniambia niende nyumbani na mama nikakae kule mpaka nitakapokaa vizuri na miguu itakapokuwa imepona vizuri zaidi. Aliniambia kuwa pale hamna mtu wa kusema nikae naye na kuniangalia, hivyo ni bora niende nyumbani mama yupo. Alinipa maneno ya faraja kuwa japokuwa nimepoteza macho, lakini mimi bado nitabaki kuwa mke wake. Hivyo nitakapopona vizuri nitarejea nyumbani na tafanya mpango zaidi ikiwezekana kusafiri nje ya nchi nikatibiwa macho yangu. Nilikubaliana na nikasafiri mpaka mkoani kwetu. Na mama wakati huo nilikuwa na mimba ya miezi miwili. Zilipita kama wiki mbili hivi tangu nirudi kwetu. Siku moja usiku sikuamini, baada ya mume wangu kunipigia simu na kuniambia, mimi na wewe basi tena. Siwezi kuona mke mlemavu. Taraka zitakufuata huko huko. Kisha simu ikakata. Nilishindwa kuitafuta namba nimpigie tena kwa sababu ya upofu wangu. Nilibaki nalia tu. Nilimwelezea mama yangu hayo maneno, naye akanitia maneno ya faraja na kunifanya nipunguze kulia. Mwanangu, angalia. Vilema wote vile wanavyotengwa na jamii, wewe sio wa kwanza. Madam mimi mamako bado nipo, na wewe ni mwanao. Nitakulea mwanangu. Mungu atatusaidia, tutapona zaidi.
Mshukuru Mungu kwa yote. Wewe pia si wa kwanza kuachika. Ipo siku Mungu atasikia kilio chako. Utapona na kusimama na kuona tena matumaini katika Mungu. Hakika maneno haya yalikuwa ya faraja sana kwangu. Siku hiyo siku hazikupita na kweli niliachika kwa mume wangu. Nilianza maisha kwa nyumbani na mama yangu. Huku nikijuta, ni bora toka mwanzo ningefungua kesi. Ni bora toka mwanzo nisingempenda mume wangu kiasi hiki. Ni bora ningeusemea ukweli wote yalionikuta. Hakika upendo wangu wa kukaa kimya kwangu umeniponza. Ninamshukuru Mungu nilijifungua salama. Na nina mtoto. Japo naye nasikia kawa tena. Nadhani atakuwa yule mwanamke aliyenitendea mabaya haya. Sifa na shukrani. Narudisha kwa Mora japo sioni. Lakini napenda kuacha ujumbe huu kwa jamii na kuwauliza wanaume. Kwa nini huwa hamtoshekagi? Asanteni sana.